Umenisubiri sana? Sana, nikuwa na shule umeenda wapi? Ah, mimi nilikuwepo tu kidogo kama nilikuwa nimeshika sana. Oh. Pole pole tu. Mimi nilikuwa yes, na subiri. Nikijikumbusha haya mambo. Unasema waziri mayai waziri wa maradhi. Tunakumbuka zile bwana. Karibu sana. Tukiwa high school, tukifundishwa na mwalimu fulani wa Kiswahili. Imekutosha. Asante. Unanichuja tu. Iko sawa. Awe ni Josy. Hapana. Imekutosha. Lakini ukihitaji ingine, utajiongeza. Haya basi, niambie, nimesikia una jambo, niambie. Nilikuwa nimekuita. Nina mambo matatu tu. Nilikuwa naomba tuongelee. Yapi hayo mke wangu? Jambo la kwanza, nilikuwa nimefikiria ile shamba yetu. Tujenge angalau rentals. So unajua sasa itakuwa investment ile itakayo tusaidia huko mbeleni, ndio sije tukategemea watoto sana tukizeeka. Sijui wewe unaonaje? Naona ni jambo nzuri tu. Ila utanipea muda nifikirie na niulize mama kunihusu pia. Ili niweze kujua kama that's a good investment. Utauliza mama? Itabidi niulize mama. Sawa. Jambo la pili, nilikuwa nafikiria sana. Gari za matatu. Tunaweza nunua angalau mbili. Tuzieke barabarani. Kweli? Ili iwe tukipata hii pesa matumizi ya kila siku. Pia tunaweza weka pesa kwa benki. Unajua kuwa na savings si mbaya. Sijui unaonaje? Magari ya matatu ni mazuri. Mazuri tu. Ila sijui kama inatakikana tupate mtu ambaye yuko kwa hiyo sekta atuambie zile challenges ambazo huwa anapitia. Yale mambo ambayo huwa anapitia labda. Najua tunaweza angalia from the point of ile tunaweza pata pesa, lakini ikawa iko na challenges zaidi. Lakini pia nitauliza mama nisikie atasemaje kuhusu hilo. Utafikiria mama kwanza umuulize? Itabidi niulize mama. Jambo la tatu, nilikuwa nafikiria badala ya mimi kukaa kwa nyumba kama housewife, heri unifungulie ka biashara ili niwe nikijishikilia. Unajua kukaa kwa nyumba pia kuna chosha. Kweli mke wangu. Na mahali niwe naenda asubuhi, natafuta pesa na rudi. Tunasaidiana. Unajua kuna siku unaweza kuama. Lakini sasa biashara gani utafanya? Kufungua duka. Duka utauza nini? Naweza uza hizi vitu za kawaida alafu tuweke mpesa. Napenda sana hiyo biashara ya mpesa. Naona ni jambo muhimu sana. Ni jambo poa. Hilo ni jambo zuri. Wazo lako nalipenda na vile unataka unisaidie pia. Wacha nitauliza mama kunihusu alafu nitajua kama nitaendelea. Kwani wewe kila kitu ni mama mama? Huwezi fikiria kivyako? Kwani shida iko wapi? Mama tu tukimuuliza kuna ubaya? Sijasema kumuuliza ni mbaya. Na hata kuomba ushauri wake si mbaya. Lakini si ati kila jambo huwezi ufanye uamuzi peke yako, lazima uende ukamuulize. Wewe mke wangu achana na hizo. Wewe mara ngapi umenibeba hapa ukanipeleka kwa mama eti twende tukatafute ushauri? Kuna mambo yale ambayo nakupeleka tukamuulize, lakini si kila kitu. Sasa kwa nini hili hautaki twende tukamuulize mama? Na ndio nakwambia si mambo yote. Siku gani utakuwa mwanaume? Hata Bible inasema. Wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume ndio, lakini huwezi simama peke yako ukafanya uamuzi. Kwa nini? Hata Bible inasema utaacha mke wako, utaacha baba yako na mama yako, nyinyi mwe kitu kimoja. Umenipata kufika hapo? Najua utaacha wazazi, mkapatane na mkeo, mkakae mwe kitu kimoja. Na ufanye uamuzi wewe pia peke yako. Si kila, yani mimi kwa hii nyumba nimeolewa zaidi ya miaka 10, lakini kama mama ndio bado ako na remote control ya hii nyumba. Kwa nini? Mimi si mwanamke. Wewe mke wangu namna gani? Kuuliza mama tu ushauri pia ni tabu. Si nimekwambia si tabu? Hey. Wewe umeanza kuwa mwanaume mbaya. Sijasema ushauri ni mbaya. Na hata akikushauri ni wewe utabaki kwa kufanya uamuzi. Utaendelea lini? Kwani tukishauri mama hatutaendelea? Utaendelea, lakini wewe uwezi amua tu hata uite mama uambie mama hii ndio kitu nimefanya. Si kila kitu mama. Ngoja nitafikiria mama. Itafika mahali hata kununua chupi mama. Ati? Hivyo ndio naona.
Wewe hivi unajua mahali tumetoana na huyo mama kweli? Najua na naelewa sana. Nilikupata ukiwa mtu mzima. Najua na wewe mwenyewe umekuwa ukibeba tukienda kwa mamangu kutafuta ushauri. Kwa nini leo unakataa? Sio kila kitu. Kuna yale maneno tunaweza jadili na nizidi, tunajadili. Lakini si kila kitu. Mama nitafikiria. Mama nitafanya nini? Bana. Mama mpaka leo. Itabidi mimi niulize mama. Kwa mtu mzima. Wanisikia? Kwa mtu mzima mume wangu. Wewe ni mwanaume tu lakini bado hujakomaa kiakili. Unasemaje wewe? Hujakomaa, nakwambia ukweli. Kaa ufikirie kuhusu jambo hili. Unakaa kama mtu mdogo kabisa. Haya mambo yananisumbua kila wakati. Uuliza mama tu pia inakuwa ni shida. Unasikia mtu kachukua hatua nyingine kama Sakina kwa waziri wa mayai, waziri wa maradhi. Guys, for watching our video, ibu ambie kitu. Please remember to subscribe, like, and comment, and we really appreciate your support. Yes, thank you for watching. Finya hiyo kitu, hiyo subscribe button. Now like, now comment, now share. Let's grow the family together. Thank you.